kupiga sana mwingi. Issue ni kupiga sana mwingi, maana kuna vitu vingi sana wasanii, but yani mimi mwenyewe nimekaa hapo kusema kweli, niko napokea hizo tuzo za boss, lakini naumia kiukweli. Yani kwa nini mimi nisingekuepo ila mwakani? Tuombe Mungu tu, itakuwaje. Okay, hapo hapo, mara nyingi Alikiba amekuwa akiwaongoza sana wasanii wengi nchini hapa katika masuala ya